Hello, karibu tena Bongo Class kwenye mafunzo ya PHP na hili ni somo la tano. Somo hili tutakwenda kuangalia kuhusiana na PHP variable. Somo la tangulia tulijifunza namna ya kuweka mpangilio vizuri wa maneno kwenye faili lako la PHP ambalo litakuwa output, itakuwa na output nzuri. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia variable. Lakini ili uweze kupata maelezo zaidi juu ya variable ni kitu gani inafanya kazi, unaweza kudownload application yetu ya mafunzo ya PHP kwa lugha ya Kiswahili kama nilivyoelekeza kwenye somo la kwanza. Kwa fupi, variable ni chombo ambacho kinawakilisha kitu fulani. Kama unakumbuka tulivyokuwa darasa la 6 la 7 ulijifunza kwamba x ni sawa sawa na x sawa sawa na 5 na ulijifunza sababu kama hizo. Kwa hiyo hiyo x thamani yake ni sawa sawa na 5. Kwa hiyo variable ni hiyo x, kwa maana inakuwa ni chombo ambacho kinabeba thamani fulani. Au chombo ambacho kinawakilisha kitu fulani. Kwa hiyo hiyo x inakwenda kuwakilisha 5. Kwa hiyo hiyo ni variable. Hizo ni ambazo tulijifunza darasa la 7. Sasa katika PHP variable iko katika namna gani? Katika PHP variable, kama ilivyokuwa ya hesabu, inawakilisha kitu fulani, inawakilisha thamani fulani, lakini ina kanuni zake za kuandika. Kwanza kabisa unaanza na tag za PHP. Kama ambavyo tumejifunza katika vipindi vya tangulia. Kisha ili uweze kuweka variable unatakiwa uanze na alama ya dola. Hiyo hapo, hiyo ndio inaitwa alama ya dola. Ukishaandika alama ya dola inafuatia jina la variable yako. Jina la variable inaweza likaanza na herufi, inaweza kaanza na underscore, lakini jina la variable haliwezi likaanza na namba. Pia special character. Special character pia jina variable haliwi na hizo special character. Kwa mfano special character kama hii hapa, hiyo ni special character. Hivi havipo. Kwa hiyo unaweza kuweka herufi lakini huwezi kuanza na namba, isipokuwa unaweza kuanza na underscore. Underscore ni hiyo hapo. Kwa unaweza kuanza nayo hiyo ama ukaweka herufi tupu ama ukaweka herufi na namba. Kwa mfano Juma 74, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kanuni ya kwanza kutengeza variable, utaanza na kuandika alama ya dola kama ambavyo nimeanza hapa, kisha unafuata jina la variable. Kwa hivyo mfano naweza kusema x, halafu inafuata alama ya sawa sawa, ambapo tunakwenda ku declare thamani ya variable, kuweka thamani ya variable. Kwa mfano nasema x sawa sawa na 5. Ukishamaliza hapo unamaliza na hiyo hapo. Kwa hiyo hapo x imewakilisha ngapi? Imewakilisha 5. Au tena unaweza ukaweka variable nyingine ukasema y. Y au mfano miti. Miti. Okay, naika alama ya sawa sawa kama hivyo. Kwa kuwa sasa nataka niandike maneno, naika alama zetu hizo. Michungwa mfano, michungwa. Kwa hiyo variable miti inawakilisha michungwa. Variable x inawakilisha 5. Unaweza ukaweka tena variable y mfano. Y sawa sawa na 6 mfano kama huo. Alafu ukaweka pengine variable z. Unaweka variable nyingine z mfano. Ni sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na variable x jumlisha variable y. Huo ni mfano. Kwa kuwa tumeshasema kwamba variable x ni namba 5, tukasema variable y ni namba 6. Kwa hiyo z ni sawa sawa na x jumlisha y. Hii kama ni hesabu za la 7, mtoto wa darasa 7 atakwambia hapo, kwa kuwa x ushamwambia ni 5 na y umeshamwambia 6. Kwa hiyo ukisema x jumlisha y, maana yake sasa umesema 5 jumlisha 6, atakwambia jibu ni 11. Kwa hiyo hapo tayari tumeshaandika variable zetu.
Sasa tunataka tupate matokeo ya hizo variable. Tunataka tuone sasa hayo matokeo hizo variable kwenye browser yetu. Kwa hiyo ilikuwa tuweze kupata output ya code statement zako, unatakiwa utumie echo nilichokufundisha katika vipindi vilivyopita, mfano kama utumie print. Kwa utatumia echo kama hivyo hapo. Then tunasema x echo x, kwa hii itupe thamani ya x. Itupe thamani ya x hiyo, kisha tuna line break. Tuna line break hapa na HTML, kisha tunakwenda ku echo tena y. Mfano y, then tuna line break kwa HTML. Kisha tuna echo miti. Tuline break tena HTML. Tuna echo z. Okay, kama hivyo hapo, tunakwenda ku save. Tunaipa jina file letu, tunaweza tukaliita variable.php. Kisha tunakwenda kwenye kustart server. Start server, bofya maandishi ya blue hayo. File letu tumeliita variable hilo hapo. Kuna error mstari wa 20. Wacha tuone mstari wa 20 error imetokea wapi. Oh, badala kuweka alama ya dola nimeweka alama ya end. Kunatoa hiyo na weka alama ya dola hapo. Kwa utaona hapo vitu vyote vimejitokeza. Namba 5, namba 6, uchungwa 11. Hiyo namba 5 ndio hii hapa. Uliona hapa echo x ambayo x namba 5. Hiyo namba 6 ni hapa echo y ambayo y namba 6. Hiyo hiyo miti michungwa ndio hapa miti. Afu hiyo z ndio hiyo hapa x jumlisha y ambayo ni 5 jumlisha 6 ni 11, kama unavyo ukaona hapa. Kwa hivi ndivyo namna ambavyo ya ku output variable yako ambayo umeitengeneza. Kwa hiyo variable inaweza ikawa sentence ama inaweza ikawa maneno kadhaa ama pengine inaweza ikawa namba. Kwa hiyo kwa kutumia variable hiyo unaweza kufanya mahesabu mbalimbali, unaweza kufanya mahesabu mbalimbali. Haya, tuachane na hiyo, tucheki variable ya sentensi jinsi ambavyo inaweza ikawa. Wacha tutengeze variable nyingine mbili. Kwa mfano tunasema variable a1, tunasema hiyo ni mfano mama. Afu tunasema variable A2. Nakwambia kwamba variable inaweza ikawa na herufi na namba pia. Iwe kawa mfano baba. Okay. Kinachofuata hapo ni ku
ona thamani ya variable zetu ambazo tumezitengeneza kuweza kupata output. Kwa hiyo kama kawaida tutatumia echo, naweza kusema echo baba, mfano kama huo. Nataka kuseme baba amempakia mama, mfano kwa utasema baba, baba amekwambia variable yake ni A1. Kwa tuweza tukasema A1 amempakia A2, variable A2. A1 amempakia A2, mfano kama huo. Wacha tu save tuone matokeo nini kitatokea hapo. Kuna error mstari wa 27 kama inavyoonekana hapo. A1 mpaka A2, error nikomba sikuweka hizi alama za funga semi na fungua semi. Tunarudi tena, tutaona hapo A1 mpaka A2 mama amempakia baba, mama amempakia baba kama inavyokasomeka sentensi hapo, ambapo A1 mama na A2 ni baba. Kwa hiyo kwa fupi, hivi ndivyo namna ya kutengeza variable na kuweza ku output variable. Tukutane somo linalokatangulia tutakapoona jinsi ya kucheza na alama za hesabu kwenye PHP. Asante na karibu tena.